Yeah, mwanangu sikwambie mtu mwanangu street selfie cypher hapa mazela balaa kama kawaida. Unajua vile nilifanya na ti around ma street tu kupatana na masela ni wa come through. Huyu hapa. Yeah, Matadi sauce na come through of course. Cheki kuna kikosi mpya inaitwa Under Top Dogs. Cheki bandu bosi wote wako maji ndani ya fani. Seti fasa ndo tuchane majani yo kwa hii kamati mindo secretary. Na bila ganja ni unati mababi wako ndani yo. Whether ni choke yangu wai ama waba zote ni top dogs. Fly higher basi na masilies flow. Na hii kush kanifanya nipaye juu tu kadush. Na nija juu ya ndus na huna jury. Kuja na mbogi yako kiwa ready to face the fury. Washa kilaita ndo uchome ndo wache tu chuki. Ufike my level ndo understand my mental. Art na paint picture ndo ntoke kwa rentals. Yeah, yeah. Asikwambie mtu mwanangu mazee bro man. Yani kama kawaida mazee yani subscribe yani mazee yani kama kawa ni follow at la bala makau ama vipi alafu unakupataje ndugu yangu? Under Top Dogs Entertainment lazima utatupata any section manzee. Kiingia any section utatupata bro.